Iran. Rais wa Marekani Joe Biden amesema hataomba radhi kutokana na kauli yake aliyoitoa kwamba rais wa Urusi Vladimir Putin hawezi kuendelea kubakia madarakani, akifafanua kuwa matamshi hayo yalionyesha ghadhabu yake ya kimaadili na sio mabadiliko ya sera. Akizungumza jana na waandishi habari katika ikulu ya Marekani, Biden amesema anataka kuweka wazi kwamba hatoi wito wa kuwepo mabadiliko ya sera nchini Urusi na hivyo hataomba msamaha kutokana na kuelezea hisia zake binafsi. Biden amesema hana wasiwasi kwamba matamshi yake aliyoyatoa wakati akiwa ziarani mjini Warsaw, Poland, yatazidisha mvutano kuhusu vita vya Ukraine. Rais huyo wa Marekani amesema alikuwa akielezea hisia zake kuhusu Putin na kwamba tabia yake haikubaliki kabisa na sio kutaka mabadiliko. Biden amesema jambo la mwisho analotaka kuliona ni kujihusisha na vita vya ardhini ama vita vya nyuklia na Urusi.